Nilimuita miracle juu niliona mimba yangu ilikuwa ya miujiza. Kabisa miujiza. Nilimuita miracle nikiona Mungu amenitendea na ijadisi ni miaka ngapi ukitangojea. Nikasema sasa niite mmoja miracle asimamia hao wengine. Mimba yangu ilikuwa ya miracle. Ilikuwa ya miujiza kabisa. Mimi sijui ilikuja aje. Ni Mungu anajua. Hata babangu mzazi alishangia, wewe mjinga una hela yako unamalizia kwa mtu ana mtoto, ungeoa mke sijui nini. Sio na sio nani. Mama mara anamtukana ule. Mimi ananitukana, anasema mimi ni mjinga, nafanya sio vitu hata watu wa nje. Unajua watu wa nje hawezi kujua mambo yetu. Kama nyie saa hii mngekuja mtembea huku, hamtajua kama tulikuwa hatuna ama tunao. Watu ambao wanakusema ni marafiki zako na ndugu zako. Ningependa wanangu wajue nampenda na moyo wangu wote. Nilikuwa nimefika mahali nikasema hata ikifika sasa ni wakati nimezeeka na sina mtoto, nizeekee tu kwake na tuendelee tu vile Mungu anaona. Tukae hivyo. Wa kwanza kujua wakati ambapo tunapost video zetu katika hii YouTube channel yetu, hakikisha umebonyeza alama hii ya kengele. Haya basi tuendelee, tusonge mbele, tuende kasi. Ya kwene jite mwana. Kira mwana. Furaha kweli kweli. Kira mwana. Kira mwana. Ya kwene. Nyamaza mtoto. Na unafurahia sana Sasa nimezoea, sio kwanza nafurahia. Nimezoea. Hawa watoto huwezi achia mama. Lazima tusaidiane. Kwa majina naitwa Florence Makena na niko na miaka 49. Na nimezaliwa Meru County. Kuishi naishi Nairobi, Githurai. Githurai 44. Na kupatana na mzee wako lini? Tulipatana mwaka wa 1997. Na tukaoana 1998. Kisha tukaanza sasa safari ya marriage. Tukawa tuko kwa ndoa kama bibi na bwana. Tukaendelea hivyo. Lakini kama vile unajua ndoa, mama kufurahia ndoa ni kuwa na watoto. Hapo sikubarikiwa na mtoto. Safari ikaanza sasa. Nikaanza kuangalia ni nini mbaya. Nikaanza kutafuta daktari. Nikitoka kwa daktari naenda kwa mwingine. Nikawa sitoseki kabisa. Sasa nikatafuta matibabu kwa njia nyingi sana kwa madaktari mbalimbali. Na sikuwahi barikiwa. Na uligundua lini labda una shida ya kupata mtoto ama? Niligundua after miaka 3. Miaka 3 ndani ya ndoa. Miaka 3 ndani ya ndoa ndio nilipata mimba, ikawa ni ya fallopian tube. Na nikaambiwa hiyo mimba haiwezi kuwa hapo, niende operation nitolewe. Huyo mtoto akatolewa hivyo nikiwa na miezi 2 tu. Sasa kutoka hapo nikakuja tu nikaendelea kungojea nikifikiria nitapata ingine. Ndio sikupata tena. Pole pole papa. Kupata watoto wangu kwa kweli imekuwa safari ndefu na changamoto nyingi. Kwa mila ya Afrika wengi hawaamini mtu kukaa na mwanamke bila mtoto. Na mwanamke naye bila mtoto alidhiki. Mambo inaenda pande zote mbili. Kwa hiyo tumekaa na upinzani wa wazazi, mwanamke nini, lakini mimi kulingana na imani yangu ile Mungu amenipa nikasikia tu nimvumilie, maana alikuwa hajanikosea kitu. Najua hilo sio kosa lake. Tukaendelea tukakaa nafikiri, na baada ya miaka 3 kapata
ujauzito wa mkia. Kwa hiyo ikawa lazima atolewe, kampeleka hospitali Nazareti, akatolewa hiyo mimba. Tukaendelea kuishi tukidhani labda baada ya hii kesho. Baada ya hii kesho. Na kwa kweli tumetumia pesa mingi, hata kipindi hicho tumeenda hospitali nyingi. Na zingine mtu naenda kwa mtu anakuambia enda hapa, mwingine anakuambia unajua sasa wakati kama huo mtu anaishi kwa advice. Sasa wakati mwingine mimi nafikiria hiki nikikuja ananiambia daktari, nimeambiwa sivyo daktari mzuri fulani ndio mzuri kuliko huyu. Basi na mimi maana sitaki frustrate, tunaenda tu. Nimetembea hospitali mingi. Mingi. Hata kutoka Meru, nikatafuta matibabu pande ya Meru, nikarudi nikakuja Nairobi, nikaendelea kutafuta, nimeenda mahospitali mbalimbali. Nimeona daktari mbalimbali. Na nikaona sasa bado sikubarikiwa. Na katika hizi hospitali ambazo ulikuwa unatembelea madaktari, walikuwa wanajaribu kutibu nini? Walikuwa wanajaribu kutibu, walikuwa wanasema ni fallopian tube zimefungana. Na kuna wengine walikuwa wanasema hawaoni shinda, bado nitabarikiwa. Maoni ilikuwa different. Na ukapewa dawa ama ilibidi uende katika upasuaji ama ilikuwa vipi? Nilikuwa napewa dawa, na pia kuna wakati mwingine nikaenda nikafanyiwa operation. Upasuaji nikafanyiwa. Lakini bado sikupata wakati huo. Na ilikuwa mwaka gani? Hiyo 2006. Mwaka 2006. Upasuaji wa kwanza. Kisha bado nikangojea. Unajua ukisaa ngojea, ukiambiwa sasa enda uko sawa utabarikiwa, unangojea, unastukia miaka ingine imeenda kama 4. Ndio unastuka tena, haya sijapata bado. Sasa unaanza tena kutafuta mwingine. Nikaendelea hivyo. Wakati mwingine ninaruhusi naenda mpaka kwa madaktari wa kienyeji. Na wakati huo wote labda mzee wako maoni yake ni yapi, anasema nini? Mzee alikuwa ananishikilia sana. Juu kila wakati ndiye alikuwa ananisupport kwenda mahospitali. Na hata hizo dawa za kienyeji si ati ni pesa kidogo. Bado nilikuwa natoa pesa ndio nipate dawa. Alikuwa amenisupport kabisa. Lakini sasa pande ya marafiki, majirani na familia wengine ndio walikuwa kuna changamoto, juu walikuwa wananitukana. Wanasema sifai kuwa kwa familia. Kama wakati nilienda nikafanyiwa hiyo kupasuliwa, nitolewa mtoto wa mkia ya fallopian tube. Kunaye wa familia alisema hakuna mimba nilikuwa nayo, najifanya. Hiyo kitu iliniuma sana. Akasema mimi sikuwa na mimba, nataka tu kujenga jina niseme nilikuwa na mimba. Ikakuwa vipi kwa wakati unasikia labda familia na jamaa wako ndio wanasema hivyo? Ilikuwa inaniuma sana, lakini sikuwa na otherwise, nilikuwa tu najipea moyo juu mimi ni mama wa maombi. Nilikuwa naenda tu naambia Mungu, umesikia. Mungu usikubali niendelee kutukanwa, unibariki. Sasa nikakaa na matumaini nitapata. Hata wakisema sitawahi pata, nilikuwa najiambia kwa roho yangu nitapata. Na kuna wakati mwingine labda pia unakumbuka mengine ambayo walisema? Wamama kuna wakati marafiki tu kwa mtaa wanaongea, wanasema niko msafi vile sina watoto. Kwa hivyo niko na muda mwingi wa kufanya usafi. Nikifanya usafi wanaona sasa mimi ni vile sina watoto. Sasa wanaongea hiyo kitu, unasikia umeumwa kabisa. Na kuna wengine labda ambao walijaribu kumuelezea mume wako labda aingie katika ndoa nyingine? Sana. Alielezewa hata na familia. Na marafiki wengine. Alikuwa anaambiwa achane na mimi, sina mtoto, atafute bibi mwingine mwenye anaweza saa. Hata babangu mzazi alishangia, wewe mjinga, una hela yako unamalizia kwa mtu ana mtoto, ungeoa mke sijui nini. Sio sio nani. Mama mara anatukana ule. Mimi ananitukana, anasema mimi ni mjinga, ninafanya sio vitu hata watu wa nje. Unajua watu wa nje hawezi kujua mambo yetu. Kama nyie saa hii mngekuja mtembea huku, hamtajua kama tulikuwa hatuna ama
tunao. Watu ambao wanakusema ni marafiki zako na ndugu zako. Maana ndio wanajua siri zako. Sio mtu wa kutoka Vihiga ama kutoka Mombasani. Hamna. Ni watu wa ukoo wako. Watu wa ukoo wako na marafiki zako ndio wanajua siri zako. Wakati mama alimtusi, mamako mzazi unasema alimtusi wakati mmoja? Akamwambia vipi? Sio hivyo, anamwambia anaharibu hela ya mwanae nini. Huyu akaja akaniambia kama analia na amekasirika sana, nikamwambia hajaolewa na mama. Mimi ndio mwisho. Siku ambayo nitamwambia atoke ndiye atatoka. Lakini mambo ya watu asiniletee. Kwa hiyo unajua kuna vitu vingine ambavyo Mungu anakusaidia. Unani na mama naye mimi kwa ajili ya msimamo wangu. Sio wengi wanaweza kunitokezea, waniambie hiki ama hiki. Maana wanajua kutoka zamani, wanajua msimamo wangu. So mimi wataniogopa, lakini kwa ule hawawezi kumuogopa. Wanamueleza kabisa. Na babako mzazi pia akakwambia, nikamwambia kijana wangu tafadhali songa. Nikamwambia imuhusu. Alikuwa ananiambia ati watu wakioana hawakuangi na watoto. Ni upendo inafanyanga waingie kwa ndoa. Kwa hivyo alikuwa ananiambia bado ako na ile upendo ya kwanza. Nisiangalie watu, nisisikize watu. Ndio tuendelee kujenga nyumba yetu. Alikuwa ananiambia si lazima watoto, wakati wa Mungu ukifika wakuje ni sawa. Ulikuwa unapatwa na woga labda anaweza kazungumza ilhali afanyi vivyo wanavyosema? Sana. Kwangu sikuwa natoseka hata kidogo. Nilikuwa naona kwa maoni yangu ananidanganya. Anaweza enda akuje na bibi kama leo na aniambie toka uende. Lakini haikufanyika. Ulikuwa unaweza vipi ama ulikuwa unamudu vipi nyakati hizi? Mimi nilikuwa ni Mungu tu. Ni Mungu alikuwa ananiweka nguvu. Wakati mwingine nilikuwa nakosa usingizi. Nakaa tu nikilia. Pia masosi ya kweli. Lakini Mungu alikuwa ananiweka nguvu juu nilikuwa mama wa maombi na nilikuwa nakaa na wamama wengine wananisikilia na maombi. Sasa hiyo kitu ilikuwa inanisikilia sana. Nikifikiria kutoka niende, roho ingine inaniambia hapana. Juu hujaona mabaya kwa huyu mzee, vumilia tu. Nikaendelea kuvumilia. Hata wengine wakiongea, mimi bado nasema huyo si mzee wangu amesema, naendelea kuvumilia. Nilikuwa nasikia tu nivumilie mpaka ifike mwisho, na nilikuwa naamini ya kwamba nitabarikiwa siku moja. Hata nikifikiria nitatoka kwa huyu mzee, akili yangu ilikuwa inaniambia hata nikienda nitazaa. Kwa hivyo sijawahi fikiria ati sitawahi pata mtoto. Nilikaa na imani sana. Mimi nilikuwa kwa akili changu na moyoni mwangu nilikuwa na tumainia kwamba maana pia na mimi ni Mkristo. Nimekuwa kwenye kanisa. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba siku moja Mungu atatenda. Iko siku Mungu atatenda. Nimekuwa na hiyo imani. Maana mimi nimetoka kwa familia ambayo haina uwezo. Na kwa kweli nimeenda, Mungu amenitoa huko Meru. Nafikiri mimi ndio nilifika Nairobi mbele ya baba yangu mzazi. Kwa hiyo vitu vingine unaendelea kuwa na imani. Unaona kile Mungu amekutendea, unaendelea kuwa na imani. Siku moja, maana tunasoma Biblia, sio kwamba unasoma Biblia unapitia tu, lazima uelewe inasema nini. Hello, Milako. Wewe. Hi. Ilikuwa last year, mwezi wa 11. Vile nilienda nikasikia period imepotea. Nikasema nimefikisha menopause ama ni nini. Sasa nikaenda kwa daktari. Juu miaka ilikuwa imeshaenda sana, nikaona hapa hata menopause inaweza kuja anytime. Sasa period ilistukia nikapotea. Nikaenda kwa daktari, nikamwambia vile period imepotea. Akaniambia kitu ya kwanza ni kukupima kama ni mimba. Nikacheka tu nikasema wacha anipime. Sasa alinipima akaniambia niko na mimba. Mimi nilianza tu kulia. Lakini kwa akili yangu sijaamini. Nikatoka hapo nikaenda kwa daktari mwingine. Nikamwambia nipime. Nilipimwa mara 3 ndio niamini niko na mimba.
Sasa kwa hapo ndio nilianza tu kulia ile ya furaha sasa. Nikalia nikasema Mungu asanti, nikamrudishia shukrani, nikarudi sasa nyumbani. Nikaelezea bwana yangu, pia yeye akafurahia. Ilikuwa vipi? Tulikuwa na furaha tele. Wakati ulimwambia sasa hivi kweli Mwenyezi Mungu ametenda? Okay, unajua wakati mwingine hata unafurahia lakini unaona kai ita survive. Uko sasa una mind nyingine hapo katikati. Lakini tu unafurahia. Tulifurahia lakini bado kuna doubt. Lakini sasa hapo ndio nilianza kuomba sana. Kuambia Mungu aiweke aindumise mpaka nipate watoto. Na nilikuwa najua tu, sikuwa najua kama ni watatu. Nilikuwa najua tu ni mimba ya kawaida. Unajua vitu vingine unakuwa hata watu ukiwaambia tunakuwa hata kama ndugu zangu, kuna wengine kwanza kama mimi nilimwambia hizo kitu kwanza kitu unajua tulikuwa tumekosa sana. Sasa nilikuwa namwambia hiyo safari hata hiyo hadithi asiambie watu wa huko nyumbani. Sasa tuvumilie Mungu tuone kweli kama ni watoto, maana wewe unajua miaka hiyo. Hiyo miaka unajua miaka hiyo unaweza unachangaa. Sasa nikamwambia hiyo habari tuliza na ni kitu za ajabu, maana mama yangu mpaka watoto wasaliwe tulikuwa tujamwambia, lakini huyu alitoa siri kwa mama yake. Lakini upande wangu nilimwambia, maana tumesemwa sana, acha tukae tuone kweli muujiza wa Mungu utakuja vipi. Msiseme mnatarajia kisha. Alafu sasa kicha mnaambiwa hamna. Sasa hiyo hadithi utaipeana namna gani? Kwa hiyo nikamwambia, na mimi sikuitoa kwa upande wa kwetu, lakini wewe labda aliambia mama yake. So tukakaa nikawa na unajua sasa ujauzito wake umekuwa wa gharama, maana watoto watatu, mtu ni first na miaka hiyo anaye. Sasa tukawa daktari Mungu akatusaidia tukapata daktari mzuri. Na yeye hakupata problem. Unajua wakati mwingine ndio hata nilikuwa na tashwishi. Wakati mwingine naona wanawake wana mimba wanatabika, sijui wanafanya nini, lakini yeye alikuwa sa appetite muda mchache tu. Akaendelea mzuri, akawa na appetite nzuri, anakula vizuri. Naendelea vizuri, ana bed rest. Unajua mtu anaambiwa afanye mazoezi, yeye kufanya mazoezi. Na Mungu ni mwema. Kwa hiyo Mungu kama anataka kutenda kitu, achana na mambo ya watu, panda ngazi, suka, ufanya hivi mazoezi ni huyu mama akufanya mazoezi yoyote, na amekuwa na bed rest almost 5 months. Siku zikaenda zikatimia, ikafika ile siku ya wewe kupokea wageni wako watatu. Ilikuwa vipi pale hospitalini? Kwanza nilienda kama siku ijafika ya kupewa watoto yenye nilikuwa nimeambiwa. Nikasikia naumwa, kwenda hospitali nikaambiwa ninaenda operation dakika hiyo nitolewe watoto. Kwanza nikastuka, watakuwa sawa. Daktari akaniambia wako sawa kabisa. Badala uendelee kuumwa, afadhali utolewe. Nikakubali. Ndio nikaingia theater, nikafanyiwa upasuaji, ilikuwa emergency. Nikawa na uoga sana, lakini nikaomba Mungu, nikamwambia kama ni wewe ulinipatia hii mimba, naomba watoto wangu watoke wakiwa salama na wakiwa wako full. Na sasa niliingia theater na nikatolewa watoto wangu watatu wakiwa wazima kabisa. Na wakiwa wamefikisha. Nikafurahia sana. Na ilikuwa tarehe gani? Ilikuwa tarehe 13 April mwaka huu. Wageni malaika wako watatu wakafika, wote ni vijana? Wote ni vijana. Sasa vile nilitoka operation ndio nikakuta wote wameraliswa hapo, nikafurahia sana. Ni vile sasa nilikuwa na kidonda, singeweza kuruka, lakini nilifurahia. Na nikaambia Mungu asante, nilikuwa naomba tu kwa roho nikisema asante Mungu. Na wewe unajua kuwatofautisha? Mimi ndio nilijua mbele. Waulize. Mimi ndio niliwajua mbele. Huyu ni Manuel Muriuki. Ule ni Miracle. Na ule mzee anaitwa
Mr. Junior. Mr. Junior. Mbona Junior? Junior, unajua watoto kuna kitu nilikuwa sitaki. Unajua kimila siku hizi umekuwa watoto wanasaliwa mtu anaharibika. Kwa hiyo nilipenda niwaite majina kulingana na ile tabu tumepata, niwaite majina mimi mwenyewe. Niwaite majina ambao unajua sasa hawa watoto ni agano jipya. Huyu ni Miracle, yule ni Miracle, John Gitobu. Huyu ni Emmanuel Muriuki, baba mtu ambaye amezaliwa huyu alifariki. Sasa Muriuki kwetu ni kufufua. Huyu anaitwa Emmanuel Muriuki Gitobu. Kule naye nikamuita Junior Rukwaru Gitobu. Majina yangu. Huyo ni junior yangu. Ni my junior. Wakati huo labda umewabeba watoto wako mmekuja nyumbani. Ulikumbuka yale ambayo watu walikuwa wakisema? Sana. Niliyakumbuka sana. Lakini kutoka zamani mimi nimekuwa sio mtu wa kuwekea mtu hasira. Mimi na huyu wakati mwingine tunakosewa na mtu na anaendelea kunikumbusha, lakini mimi kutoka zamani sina hilo. Nashukuru Mungu sana. Mimi hata ukinitendea leo tukesho hata usiponiambia sorry, mimi sibebi mtu. Mimi kuna kitu ambacho nimejifunza, binadamu wameumbwa na Mungu. Na kuna msemo wa wazungu nao unasema if you want to keep a friend, be with them the way they are. Unamkaa naye kwa tabia yake. Maana huwezi kupata wa tabia yako. So you should bear with the sabbath. Babako mzazi amejaribu kuja babangu mzazi amefurahi sana. Maana kwa mila yetu ya Wameru, watoto wakisaliwa tuseme kama sisi hao watoto ni wetu wa kwanza wakisaliwa sasa wamesaliwa upande wa kwetu. Mmoja ni baba, ndugu yangu, ndugu yangu alituacha na alafu na mwingine. Brother wawili na baba. Na baba alikuwa na moyo sana wa kuja. Sasa kulingana na mama. Sasa kulingana na hii COVID, hii mambo ya COVID, border imefunguliwa juzi. Hizi counties zilifunguliwa juzi. Na wanajiandaa, nafikiri Friday watakuja. Ijumaa. Kwa hiyo sasa roho inandunda. Sijui watakuja ni warudishe na nini, na unajua wakati wa mama wazazi wakija Nairobi wanakuja na nauli. Ya kurundi wewe ndio unajua watarundi vipi. Sijui ni kwetu tu, sijui ni kwa mwingine. Watu wale wote walikuwa kinyume na mimi. Wameanza kupiga masimu. Unajua hii wakati wa corona sasa watu hawatembei sana. Lakini wako saidi yangu wamebadilika, wamefurahia. Hata wakumbuki walikuwa wananisema. Wengi wananifurahia, wanani-congratulate. Naona tu Mungu akitenda mema. Na mimi kwa roho yangu wakati nilipata mimba, niliambia Mungu anipe roho ya kuwasamehe wote. Niliambia Mungu nikipata watoto wangu, nitasamea kila mtu amewahi niongea na amewahi nitenda mabaya. Nikasema nitawasamehe wote. Na kwa ukweli nasikia nimewasamea, sina uzito kwa roho yangu na wao tena. Nimesamea kila mtu. Kabisa. Na mbona haswa umeamua kumuita mtoto wako Miracle? Nilimuita Miracle juu niliona mimba yangu ilikuwa ya miujiza. Kabisa miujiza. Nilimuita Miracle nikiona Mungu amenitendea, na ijadisi ni miaka ngapi ukitangojea. Nikasema sasa niite mmoja Miracle asimamia hao wengine. Mimba yangu ilikuwa ya Miracle. Ilikuwa ya miujiza kabisa. Mimi sijui ilikuja aje. Ni Mungu anajua. Mwana kila mwana kila ya kwenye jite mwana. Na madaktari ambapo labda wanasema kuwa miaka 45 zaidi mkeo alipofika miaka 45 wanasema pale kuna menopause sana kati wanawake. Uliona kuwa umefika mwisho? Hiyo tunasoma kwa historia na biology. Lakini kwanza tumefika hiyo miaka na nikaona anaendelea. Kwa hiyo sikukata moyo, sikukata tamaa. Mungu kama amechagua kitu chake, kitaendelea. Maana 45 ilifika tukaona tunaendelea. Tunaambiwa na daktari, tunaona tunaendelea. Amepata watoto, tunaona tunaendelea. So we thank God. Hatujui hiyo ya Mungu ikifika itafika, lakini kwa sasa tunashukuru Mungu maana kila kitu kinaendelea poa. Kabisa. Katoliko mamoru
Wanakalia wao twana. Thank you. Yokia jonde. Na labda baada ya hapa ungetarajia labda watoto wengine? Kwa kweli unajua mimi raha yangu. Raha yangu sitaki kusema imefika mwisho maana Mungu amenipa. Lakini Mungu kwa kweli ninatosheka. Unajua vijana watatu nimetosheka na dunia ya leo unaijua. Watoto kitu ambacho naomba Mungu mwanzo kabisa ni Mungu naye aniongezee hata kama miaka. Niombe kama Hezekia. Kama ilikuwa yangu imefika mahali anisongezee kidogo at least nione watoto ningangane na unaona kama mimi watoto kama wangekuja kwa mama ambaye hana mzee ingekuwa hatari maana saa hii rafiki yake anakuja rafiki yangu anakuja. Wakati wa COVID kuna vitu tunaambiwa vinapatikana kwa serikali. Tunaambiwa sijui Equity inapeana pesa. Tunasikia kama Safaricom kuna watu inasaidia. Lakini sisi ile 2000 inasema Safaricom tunasikia inapewa saa nyingine inaanguka mifuko ya matajiri. Sisi ambao tuna mahitaji hatupati. Tunaambiwa chakula iko kwa sipu hata ukienda huko hakuna kitu unapata. So it's better ukiwa na marafiki ambao ni wa hakika. Wanaweza wakakusaidia ukatoboa. Na sasa hivi wewe kama mama wa watoto watatu, malaika watatu ambao unasema ni miujiza ya Mungu, unafanya nini ili kuhakikisha kuwa wanapata chakula ama unafanya kazi gani? Sasa hiyo ndio kuko na changamoto mingi juu kusema ukweli maisha ni ngumu. Tangu nipate hao watoto tumekuwa tuko na shinda ya pesa. Juu siku hizi kuko na hiko COVID-19 imezuia maneno mingi sana kwa boma yangu. Imeni affect kabisa. Mzee wangu anafanya kazi ya biashara kidogo kidogo ya kuuza vitu huku nje ya Kenya, Tanzania, Uganda. Na kutokana na hiyo COVID-19 aendangi kazi, ako kwa nyumba. Alafu watoto watatu kuwalea ni ngumu. Sasa ni kama ananisaidia. Njoo wakilia wote watatu unashindwa uchukue mgani na uache mgani. Kwa hivyo tuko na yeye kwa nyumba. Hatuna matumaini ya pesa. Pesa ndio iko na shinda. Ya kununulia watoto maziwa juu yangu haitoshi. Na kuwanunulia Pampers na hata chakula yetu wenyewe. Mmekuwa mkifanya nini ili labda kupata chakula katika nyumba? Mbeleni. Sasa hivi marafiki wamekuja wa karibu sana ndio wametusaidia na kutusikilia sana. Marafiki wa karibu. Wengine wametusikilia sana hata siwezi sema kitu. Nashukuru Mungu tu na ninaomba Mungu awabariki. Ni vile sasa unajua wamesaidia mpaka imefika mahali hata uwezi ukamwambia umelala njaa ama umwambie mtoto hana maziwa. Njoo pia wao kuna struggling wakati huu. Kila mtu ni kustruggle ndio apate. Marafiki wamenishikilia sana. Lakini unasema hali ni ngumu sana. Hali ni ngumu. Lakini tunamtumainia Mungu. Njoo hao watoto Mungu alinipea na sababu najua ni malaika wa Mungu. Najua Mungu atafungua njia. Tunatarajia na tunajua hii corona ikiisha maneno itakuwa sawa. Njoo tutarudi kazini. Mzee atarudi kazi. Kabisa. Mwenyezi Mungu aliyekupa malaika watatu atashindwa kweli kuwalea? Hapana. Itakuwa sawa kabisa. Marafiki wamekuwa kweli upande wangu. Na isipokuwa ni vile gathering imefungwa, nini imefungwa. Hata hii mbili niko naye 300,000 na inaendelea kusaa. Mungu wa marafiki zangu wengi ningewaita tukakaa. Tumefanya mambo mengi na tumesaidia wengi. Kuna watu wamefiwa hata kwa community yetu hivi Nairobi hata wakiwa na 2,500,000. Na tunakutana na tunalipa. Mbili yangu wakati tumeenda tulikuwa na watoto hawa. Alifanyiwa operation, mama alifanyiwa operation na daktari na pesa ya daktari, pesa ya hospitali, pesa ya daktari wa watoto tulileta ndiye angalie watoto wako vipi. Ndio tulijipata kwa hiyo bili. Na kusema kweli nilikuwa na pesa yangu kidogo lakini tumetumia kwa hiyo matatizo
mpaka nikaishiwa. Mimi ni shukrani tu narudishia marafiki wale wamenishikilia mpaka mahali nimefika. Wakae wakijua pia nawapenda. Na nimeshukuru sana mahali wamenifikisha. Tena naweza omba Wakenya ama wenye naweza sikia hii habari yangu wanisaidie vile watasaidiwa na Mungu. Ndio malaika wasikose maziwa ama kitu ya kuwa Pampers. Mungu awasaidie vile atawasaidia wanisaidie. Hiyo ndio ningeomba. Juu hali ni ngumu. Bra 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 bra. Bra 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 bra. Ungependa ajue nini toka kwako? Mimi ningependa ajue ya kwamba nampenda. Nampenda na roho yangu yote, na ndio maana hiyo wakati wote nimesukumwa. Juu wengine walikuwa wananiambia naweza kuwa ndiye ako na shida nitoke na sikuwahi toka. Kwa hivyo mimi ningependa wanangu wajue nampenda na moyo wangu wote. Nilikuwa nimefika mahali nikasema hata ikifika sasa ni wakati nimezeeka na sina mtoto, nizeekee tu kwake na tuendelee tu vile Mungu anaona. Tukae hivyo. Kabisa mama, machozi yako yanapodondoka najua ni ya furaha. Lakini pia unasema penzi lako kwake ni dhabiti na ni la kweli. Ni ukweli kabisa, mimi nampenda na moyo wangu wote. Ndio maana sikuwahi paduka. Kabisa. Nawatakia kila laheri na najua malaika watakuwa. Amen. Kabisa. Asante. Asante sana. Corona najua imesema siku hizi ni elbow. Amen. Imekuwa ni subra ya zaidi ya miaka 20 kwa familia ya John Gitobu kumpata mtoto wao wa kwanza, na pindi tu wakati ulipotimia walikuja kwa mpigo watoto watatu, na John na familia yake wananieleza kuwa furaha walio nayo ni zaidi ya yale ambayo watu walisema kuwahusu. Nikiripotia Tuko News, jina langu ni Kevin Phillips Momanye.